hiyo program yetu haikufaulu kwa sababu ule mtu wa kitendawili alitutembelea na akalete kisirani. Nyenye mnanielewa? Akakuja akatuambia ya kwamba mambo ya kupanga ajira ya vijana sio ya maana. Akasema twende tubadilishe katiba, tuweke vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi na tutengeneze formula ambayo inahujumu watu wa Tana River. Nyenye mnanielewa? Na ndio mimi nimekuja hapa kuambia hivi. Maneno ya kudanganywa wajinga waliisha Kenya. Na wajinga hakuna Tana River tena. Nyenye mnanielewa?